Katika uongozi wake kama rais wa Jamhuri ya Kenya, mzee Mwai Kibaki aliandamwa na sarakasi na scandals nyingi katika uongozi wake haswa kuhusiana na ndoa zake, ambapo Kibaki alisemekana alikuwa mwanaume mwenye ndoa mingi na rais aliyekuwa katika mahusiano kadhaa. Ila mkewe Lucy Kibaki, mama Lucy Kibaki, alipigana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba taarifa zilizokuwa zikienea kwenye vyombo vya habari hazingetokea na kumchafulia Kibaki jina, akisalia mpaka kumfanya Kibaki kukiri mbele ya vyombo vya habari ya kwamba yeye alikuwa tu na mke mmoja ambaye alikuwa Lucy Kibaki. Na ukando na wake zake Kibaki, leo tunaangazia wanawe mzee Mwai Kibaki wote ambao washaitokea na ambao kuna thibitisho ya kuwa wao ni wanawe mzee Mwai Kibaki. Katika ndoa ya Mwai Kibaki pamoja na mkewe mama Lucy Kibaki, waliweza kujaliwa watoto wanne. Mtoto wa kwanza akiwa ni Jimmy Kibaki, ambaye kuna uwezekano ya kwamba huyu ndiye alikuwa na azimio ya kuweza kuzamia katika siasa na kuweza kumwakilisha babake katika ulingo wa siasa nchini Kenya. Ila Jimmy Kibaki kutoka babake alipopata kuiaga dunia mwaka, Jimmy Kibaki amesalia kuwa mkweli na kuweza kukaa mbali kabisa na siasa za Jamhuri ya Kenya. Na mtoto wa pili wake mzee Mwai Kibaki ambaye tutapata kumuangazia ni Judy Kibaki, ambaye she is the only daughter of the late President Mwai Kibaki with mama Lucy Kibaki. Ameweza kufanya kazi as a board member of Kenya Invest Authority, as a World Decons Board, and also a Britam board member. Amefanya kazi katika mashirika makubwa na ni moja kati ya warithi walioweza kupokea kitita kikubwa cha pesa ama kuweza kupokea share kubwa ya the Kibaki estate. Huyu ni wa pili, Judy Kibaki. Huyu alimfanana sana mzee Mwai Kibaki hata kwa muonekano. Ungemuona Judy, umemuona Kibaki. Alikuwa pia mzungumzaji ama niseme a father spokesperson ikija kuweza kuongelea kuhusiana na mambo ya afya kuhusu babake mzee Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya hayati mpaka pale Kibaki alipopata kuiaga dunia. Now kando na Judy tuko naye Tony Kibaki. Kuna Tony Kibaki pia ambaye ni mwanawe Mwai Kibaki, na huyu anatambulikana kama Tony Githinji Kibaki, ndiye mwanawe wa tatu. Amekuwa mkimya sana na hajaweza kuweza kuonekana kwenye vyombo vya habari. Amesalia kuwa mbali kabisa na vyombo vya habari, jambo mbalo limefanya vigumu sana vyombo vya habari kuweza kudhibitisha ukweli kuhusiana na maisha yake Tony Githinji. Na kuna mtoto mwingine ambaye ni David Kagai Kibaki. Huyu pia ni mwanawe Kibaki ambaye aliweza kuwa moja kati ya warithi wa The Kibaki Estate Empire, ambayo ilikuwa ni estate ya mabilioni ya pesa ambayo mzee Mwai Kibaki aliweza kuiacha nyuma baada ya kuiaga dunia kwake mwaka 2022. Jambo ambalo liliweza kuiacha nchi ya Kenya ikiweza kuomboleza kifo chake mzee. Na kando na Tony Kibaki, kumbuka tumepata kuongelea sasa watoto wake. Tumepata kuongelea watoto wake Kibaki na Lucy Kibaki. Na ukumbuka hiyo ndio the first family ya mzee Mwai Kibaki. Lakini kuna the second family ambayo inatokea kwa mkewe wa pili mzee Mwai Kibaki, ambayo hii familia ilikuwa ya Mary Wambui Kibaki pamoja na mzee Mwai Kibaki. Mary Wambui Kibaki iliweza kufahamisha alikuja kuwa mbunge wa eneo bunge la Udhaya baada ya mzee Mwai Kibaki kuweza kustahafu kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Nao tukieka kando familia ya Lucy, Mary Wambui Kibaki pamoja na mzee Mwai Kibaki walijaliwa kuweza kumpata mtoto mmoja.
huyu akiwa ni mwanawe Kibaki wa tano, akitambulikana kama vile Wangoi Kibaki. Kumbuka, Wangoi Kibaki ni mtoto pekee wa Mary Wambui Kibaki na mzee Mwai Kibaki katika ndoa yao, ambayo iliweza kuandamwa na changamoto tele baada ya mzee Mwai Kibaki kuweza kutajwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Wangoi Mwai Kibaki aliweza kutambulikana na kusemwa kwenye vyombo vya habari mwaka 2005 baada ya ujio wa the Atur Brothers, baada ya yeye kusemekana alikuwa ametumbiana na moja kati ya ndugu wale ambao waliweza kugonga vyombo vya habari nchini baada ya kutajwa kuhusika katika biashara haramu hapa nchini na kuweza kudhalilisha maafisa wa polisi. The Atur Brothers, mkumbuke Atur Sabarsian na Atur Magarian. Hivyo Wangoi alisemekana kuwa alikuwa akimchumbia Atur Magarian, na ndio sababu mzee Mwai Kibaki alifanya kila namna kuweza kuzima kisile iliyokuwa ikiwahusisha The Atur Brothers, maana waliweza kuondolewa nchini Kenya usiku baada ya kukamatwa na kuweza kupelekwa kule Dubai, na kutoka wakati huo wakafungiwa tena kuwahi kanyanga katika nchi ya Kenya. Yaani, kati ya taarifa ambazo tunaendelea kukupasha na kukuletea jumbe, huyo ni Mary Wangui Kibaki. Pia kuna mtoto wa sita ambaye alitokea baada ya mzee Mwai Kibaki kuweza kuiaga dunia, David Ochola, aliyemfanana na kumwendana sana mzee Mwai Kibaki, na kuweza kuenda kotini kuweza kudai urithi wa baba yake, akidai ya kwamba Kibaki alikuwa akimjua kama mwanawe, na hivyo ingekuwa vigumu kwake kuweza kukubali ya kwamba atawacha urithi wake ambao alipaswa kupewa na mzee uweze kupotelea tu hivyo, mpaka ikaafikia pointi ambapo mahakama iliweza kutoa faili na stakabadhi za kuweza kukubali DNA iweze kufanyika kati ya David Ochola pamoja na mzee Mwai Kibaki. Sasa kile ambacho kiliwakwaza familia ya mzee Mwai Kibaki ni ya kwamba kwa ajili ya utafiti wa DNA kufanyika, ingebidi wapate kuufukua mwili wa mzee mwenda zake aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mzee Mwai Kibaki, ndipo kudhibitisha kwamba kweli David Ochola alikuwa mwanawe mzee Mwai Kibaki. Lakini kupinga ya yote kuweza kufanyika, the Kibaki family ama familia ya mzee Mwai Kibaki iliweza kukubaliana na David Ochola kuweza kusettle mambo yale nje ya koti, na wataweza kumpea share ya utajiri wa baba yao, maana ilibidi waamini ya kwamba David Ochola ni mmoja wao, hata ingawa hakuweza kuzaliwa na mama yao ambaye ni mama Lucy Kibaki. Hayo ndio tumealeta kuhusiana na mzee Mwai Kibaki pamoja na wanawe. They are the six children that we know kuhusiana na mzee Mwai Kibaki. Tumeanza naye Jimmy Kibaki, akafuata Judy Kibaki, akaja watatu ni Tony Githinji Kibaki, one akawa David Kagai Kibaki, watano akaweza kuwa ni Wangoi Kibaki, na wa sita akawa ni David Ochola. Lakini Kibaki hawa siwezi kuweza kuwekea sahihi wala kuweza kusema aswa hawa ndio wanawe pekee mzee Mwai Kibaki, maana Kibaki alitambulikana na mengi. Kwanza ikija kwa mambo ya wanawake, mzee alikuwa tuseme mwanaume shupavu. Kama mambo alivyo, hapo ndipo tunatilia kikomo. Kumbuka hii ni FM Show KE, mimi niite FK Mwenda.